Welcome, ladies and gentlemen. The message that is coming from the mountain is a clear indication that our Kikuyu afraika kabisa na uongozi wa William Ruto. I know some people might say, na si hao ndio walijitokeza na kupigia William Ruto kura. Nataka niwaambie ukweli. When you look at the percentage that voted for William Ruto, ni kidogo sana ukikompare na wale huwa wanatoka na kuvote. One thing lazima ujue kwamba, kuna wale hawakujitokeza kupiga kura. The reason why, maybe kwa hiyo ticket hawakuona mtu yao atayanaenda kwa president. Ya pili, huyu deputy president, Rigathi Gachagua sahi, is not representing the interest of the people. And people from the mountain hawakuwa wamefurahia kwa vile Rigathi Gachagua alikuwa anaenda kuwaongoza. Another thing is that without Kikuyus, there's no William Ruto. Hiyo ni kitu nimesema hapa mara kadhaa, lakini wengine wanakataa. Siku ya leo kama Wakikuyu watasema kwamba hakuna kusupport William Ruto, wacha hata ile kura alipata kidogo. Mnajua, mnaagi mnasema kwamba ati Wakikuyu wengi walijitokeza na kupigia William Ruto. Wakikuyu wengi hawakupigia William Ruto kura, kwa sababu percentage kubwa wao hawakujitokeza na kupiga kura. Wengi wao walilala. Sasa, tukikuja kusema kwamba, oh, Wakikuyu ndo waliamulia huyu mtu kwa president. No, there was also several effects that were there, left, right, center. And because hao watu walijua kwamba Wakikuyu hawakujitokeza kupiga kura, kwa sababu, kitu ya kwanza mtu yao hawakuwa mbele, huyu wa pili, Rigathi Gachagua, has no interest of Kikuyus in his heart. You know? So, tusikuje tulaumu sana Wakikuyu sana. Let us not blame Kikuyus too much. Though, they have their issues when it comes to the leadership. But the reality is, a bigger percentage never came out voting. Number two, there is a percentage that voted for Raila Amolo Odinga. And even if today Raila will vie, they will come out to vote for Raila Odinga. Today, I was watching a video of Pauline Njoroge. Pauline Njoroge anakuja kusema kwamba, yale inafanyika Mount Kenya region, inawaumiza sana. Kwa sababu, they have their interest politically, economically, and socially. But when it comes to their demand, wao wanaambiwa mfunge mdomo msionge. So she's coming out to relate with those who are in Kenya Kwanza government. Na wanatoka mountain. Ukiangalia maimpisu wote wenye wanatoka mountain, utapata mmoja au wawili ndio wanago against William Ruto regarding the Gachagua leadership. People like Gathoni wa Muchomba amekuja mara kadhaa hata kukataa finance bill ya Kenya Kwanza government na alichaguliwa na UDA. So kwa ukweli ni kwamba tunaambiwa William Ruto na Rigathi Gachagua wameamulia Mount Kenya na kusema kwamba hakuna mtu yeyote atakuja na agenda yake ambaye itaenda against na the agenda. So the reality is coming at a point that now they cannot come out to of course face their issues. Wanaambiwa mnyamaze. The other time there was a kind of issue of one man, one vote, one shilling. Waliambiwa mfunge mdomo, hatutaki mtu anaongea tena. And that is how Mount Kenya is. I want you to watch whatever Pauline Njoroge say. Yagu ni machache sana. Then when these people are coming out to complain that, watu bado hawaelewi. Umejua ground imekuwa hostile. The ground is so hostile in the mountain. Na kama watu hawaelewi bado, ati the ground is hostile, hii watu wameamulia William Ruto kwamba sisi hatumtaki tena. Kwa sababu yale alituambia ni uongo. Wachana issue ya unga. You know, the issue of unga kwa Kikuyu si issue. The issue of unga si issue. The issue of mafuta si issue. The issue is about the taxation. Inaumiza biashara ya watu. Na nimewaambia mara kadhaa, Wakikuyu ni watu wa biashara. Kenya, upande zote za Kenya, Wakikuyu ni watu wa biashara. Wako na biashara kubwa kubwa.
Na wakati ile, William Ruto is coming out now to tax everything. Na the same man, alienda kwa wakikuyu akawaambia, mimi nikiingia pale nitahakikisha kwamba hakuna taxes itakuwa mingi. Mimi nitapunguza. And even during the presidential debate, William Ruto aliulizwa, kwa hizi mataxes, wewe unaona ngapi utatoa? Akakuja kudescribe kwamba kuna about 15 taxes, taxation, that is there in fuel levy. Na atahakikisha kwamba wametoa. Kumbe, ni mtu amekuja akaongeza taxes inaumiza watu wa mountain. This taxation is not only burdening Mount Kenya, but also all people in the Republic of Kenya. But kitumbaya ni kwamba, William Ruto alienda Mount Kenya mara kadhaa, hata uwezi hesabu. Na kawambia kwamba nitahakikisha kwamba taxation imerudi chini, kuhakikisha kwamba biashara zenyu zitasimama. I will ensure that I will assist you with capitals and to ensure that your businesses inaenda kunawiri. As we speak, several of them, we are talking with them. Tunaongea na wakikuyu wengi, marafiki zetu. Na wanasema, nani mimi nimefunga kazi zetu. Tumefunga kazi zetu, you know. I have a friend of mine, tulikuwa tunaongea na yeye. Ananiambia alikuwa na hoteli mbili CBD. Alikuwa na hoteli mbili CBD. Lakini alifunga, you know. Ilibidi afunge. We have another one who was having a supermarket in our area. You find that, unapata anakuja anafunga supermarket. Mwingine ana take over. The reality is, this government of William Ruto is so little to them. Because if you're coming out to raise taxes, left, right, center, you're seriously attacking and destroying the kind of good environment or conducive environment for the business of these Kikuyus. So as much as we are concerned, some people might not understand, but what I know and I believe in is that William Ruto anakataliwa Mount Kenya region. Na kwa sababu wengine hawajui, hata Rigathi Gachagua mwenyewe, hawezi patia Ruto kura. Ruto mwenyewe atajitafutia kura. You know? And I was just listening to Cosmo Choi. Cosmo Choi is coming out to reveal to us that Rigathi Gachagua is nobody. Is nobody. Anaweza fukuzwa anytime. Rigathi Gachagua is nobody. Hawezi letia hata Ruto kura. Zile kura Ruto alipata ni effort ya Ruto. Rigathi Gachagua hawezi hata organize massive meetings in Mount Kenya region. Ni hizi tu yenye wanaorganizing anaitwa. Hakuna mtu anatamani kusikiza Rigathi Gachagua. I want you to watch whatever Cosmo Choi is saying. Then, so that is the reality that is coming from Cosmo Choi. And Cosmo Choi is the diehard of William Ruto. And whatever he's saying is the reality that is in the ground. No matter what, that is something that is in the ground. You like it, you don't like it. Ladies and gentlemen, what do you think? Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of your support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video.